KTN Leo na Ahmed Darwish. Marhaba, ni tarehe 8 ya mwezi wa Septemba mwaka 2014. Ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe kwenye taarifa za KTN Leo. Na kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Mkutano wa rais huko Migori lazimika kukatizwa baada ya vijana kutoa matamshi ya kejeli. Seneta Turkana John Munyes aletwa hapa Nairobi kwa matibabu baada ya kupigwa risasi kimakosa pajani mwake na mlinzi wake. No! Madaktari na wauguzi huko Mombasa waendelea kugawanyika kuhusu iwapo watarejea kazini au la. Na michezoni, timu ya volleyball ya Magereza ijiandaa kwa mechi za ligi zinazofanyika mjini Eldama Ravine. Barabara kabisa, karibu kwenye taarifa zetu. Mkutano wa rais uliopangwa kufanyika alasiri ya leo katika kaunti ya Migori mapema hii leo ulisambaratika kunako dakika za mwisho, huku viongozi kadhaa wakinyimwa fursa ya kuweza kuzungumza ama kuhutubia umma kwenye mkutano huo. Hii baada ya vijana waliofika kwenye mkutano huo kuanza kuzua cheche za maneno pamoja na kurusha viatu na hata viti kwenye jukwaa ambapo rais alikuwa amekusudiwa basi kuweza kuzungumza na umma uliofika katika eneo hilo. Mtazamaji, basi kwa kina kushana taarifa hii tukuletea pindi tukapowasili hapa studioni. Kano na hayo, muungano wa kitaifa wa madaktari umeitaka kaunti ya Mombasa kuwa iwe tayari kwa agizia madaktari kutoka nje ya taifa la Kenya iwapo itafuta kazi madaktari hao wanaoendelea kugoma kwa wiki nne kufikia hii leo, hivyo basi kulemaza shughuli za kutoa matibabu katika kaunti hiyo. Muungano huo umesema kwamba hakuna daktari mwanachama wake atakayekubali kuajiriwa na kaunti ya Mombasa kuweza kuchukua pahala pa waliopigwa kalamu. John Juma anatufungulia taarifa za KTN leo na taarifa hiyo kutoka hospitali kuu ya Pwani. Nyuso za wagonjwa wakiwa na maumivu makuu ndani ya hospitali ya Coast General, wengine kwa uchungu, maumivu na huzuni wamelia hadi machozi yakawakauka kwa kukosa wa kuwahudumia, hivyo kuacha mauti kuwakenulia meno. Nikapo ajistaji ndani nyumbani, sijuwezi, siwezi tembea. Hakuna mtu anakuja kuniangalia tangu tarehe 25. Sijatibiwa. Lakini nje ya hospitali wahudumu wa afya wangali wamesusia kazi, wameshikilia kikiki sharti wahusishwe kuweka mkataba wa kurudi kazini. Kauli yao imeungwa mkono na muungano wa kitaifa wa madaktari. There shall be not one single doctor in this country coming to replace another doctor in Coast General Hospital. We are in complete and absolute solidarity with our members and our colleagues in Coast General Hospital. So the idea of sacking, sahau hiyo. Mkutano uliodumu kwa jumla ya saa 5 kati ya madaktari wataalamu na wadau husika haijaleta suluhu thabiti, bali mgawanyiko miongoni mwa wahudumu. We want to resume work today because we have the biggest problem was doctor, no chief, but now Dr. Athman is acting chief. We cannot discuss any further when Dr. Mwaru is still status is still unknown. At the end of the meeting, the doctors themselves refused to sign the return to work formula. Hata uwepo wa Gavana Joho, askari waajiriwa wa kaunti ya Mombasa na maafisa wengine haukuzaa matunda, na hivyo basi kuacha mustakabali wa wagonjwa katika hali ya ati ati. The governor needs to ask himself, mbona Mombasa, everything, there are 47 counties, why is this the county that's having the biggest problem? Bila shaka ipo hitaji kwa hekima kubuni suluhu mwafaka, lakini hekima hiyo itatoka kwa nani, lini na wapi ili kukabili changamoto iliyopo? John Juma, KTN, katika hospitali ya Coast General Mombasa. Tukitoka Mombasa turejee hapa jijini Nairobi ambapo alikuwa jaji mkuu nchini Afrika Kusini Johan Kriegler amesema kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita uliongozwa na nia za kikabila. Kriegler ambaye kwa sasa anahudhuria warsha iliyoandaliwa na IBC kwa lengo la kutathmini uchaguzi wa mwaka uliopita alivilaumu vyama vya kisiasa kutozingatia masuala muhimu yanayowakabili wa Kenya.
The IEBC conducted the first six general elections under the new constitution on 4th of March 2013. A total of 1,882 elective positions were contested by a total of 1,776 candidates. There were over 180 election petitions challenging the elections of the results of various positions. Out of these 180 petitions, 165 were dismissed by the courts, and 25 were fully heard by the election courts. The prevalence of political parties being vehicles for strong men running their politics along ethnic lines is as prevalent now as it was in 2007 when it took you Kenyans to the edge of the precipice. It still has that potential. You still run your elections on tribal associations between leaders and not on programs of principles. Kwingineko, Seneta Turkana John Munyes ameletwa katika hospitali moja hapa jijini Nairobi kwa ajili ya kufanyiwa operesheni ya kuondoa risasi nyongani mwake. Munyes alipigwa risasi kwa bahati mbaya na mmoja wa walinzi wake pale alipokuwa akiondoa risasi kutoka kwenye bastola yake. Tukio hilo lilitokea katika eneo la Kibisa alipokuwa safarini kuelekea Lodwar baada ya mkutano wa amani uliofanyika kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia. Baada ya kujeruhiwa alipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Lodwar kwa matibabu. What I can do, we've just been able to talk to him, he's conscious, and also to talk to the doctors. So I'm going to let my colleague here to explain to you, because he's a doctor, exactly what you've been told by the doctor. The Honorable Munyes is stable. We are waiting for the surgeons to come and do their tests and decide what next to do to be able to treat whatever injury that is there. Otherwise, it's quite stable and in good condition. Kwenye masala yanayofungamana na siasa ni kwamba mchakato wa kura ya maamuzi ukiendelea kuzua hisia miongoni mwa vyama vya kisiasa. Wanachama wa Jubilee wameghadhabishwa mno na hatua ya rais ya kuwataka wale wanaunga mkono kura ya maamuzi kujiuzulu kwa kuwa wanakinzana na hatua ya serikali. Wachanganuzi wa siasa wanadadisi kwamba hatua hiyo ya rais ni kinyume cha sheria, huku wakisema kwamba hakuna yeyote anayefaa kujiuzulu kwa msingi ya msimamo yao ya kura ya maamuzi. Saa hii mimi ninaunga na mimi ninasisitiza sisi kama magavana tutasukuma mambo ya kuhakikisha pesa imeletwe ya kutosha kuhudumia wananchi wa Kenya. Vile tulikuwa tunaamini kwa katiba ndio hivyo tutafanya. Na mimi nitasimama imara. Mimi sio mtu ya kutishwa hapa na pale. Mimi nimekomaa kisiasa, nimekaa miaka 20. Kwingineko ni kwamba muungano wa walimu humu nchini NATA umeipa serikali makataa siku tatu kwa kusema kwamba ifikie hapo siku ya Jumatano juma hili, na iwapo hakutafanyika majadiliano kati yao na serikali, basi pendekezo hilo halitazingatiwa tena na hivyo basi mgomo utaandaliwa. Muungano huo wa walimu uliipa serikali notisi ya siku 21 ya kufanya mgomo iwapo masala ya mishahara ya walimu pamoja na marupurupu yao hayatazingatiwa. If the Teacher Service Commission can move as expected, as required by the law, we are prepared even today or tomorrow to go for negotiations and productive dialogue. Muhula wa tatu ukiwa ushaanza, walimu wanaitaka tume ya huduma kwa walimu TSC kuanzisha majadiliano ya kutathmini iwapo wataufutilia mbali mgomo unaotarajiwa kuanza katika siku tisa zijazo.
huku muungano wa walimu humu nchini ukilalama kuhusu serikali kutoafikia makubaliano yao ya mwaka jana ya kuweka sahihi mkataba wa mapendekezo ya kurejea kazini. And they must put figures on the table in terms of basic salaries, in terms of allowances, and address all the 37 demands. Tarehe 27 Agosti, muungano huo wa walimu ulitoa ilani wa mgomo wa siku 21 ya kutaka serikali kuzingatia marupurupu yao kama vile ya mapumziko, marupurupu ya walimu wanaofundisha katika shule za kaunti, na hata kuzingatia hali duni ya nyumba zao. Lakini kulingana nao, matakwa yao yamekuwa kama kumpigia mbuzi gitaa. Let them act between now and midnight of Wednesday. After the midnight of Wednesday, they should not look for us. But they should prepare to face a strike they will regret. Kulingana na muungano huo, mkutano uliofanyika Ijumaa wiki jana ulikuwa mbinu ya kuwafumba macho, ukiwa umejaa wajumbe kutoka muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET, jambo ambalo KUPPET limekana. Kama wameita mgomo na wamekosa kitu ya kupatia walimu, wawachane na chama cha KUPPET. Chama hichi ni chama ambacho imeletea walimu malimbukizi. Saida Swale, KTN Leo. Mtazamaji, tukirejelea taarifa ya hapo awali, ni kwamba mkutano wa rais ambao ulifanyika alasiri ya leo katika eneo la Migori ulisambaratika katika dakika za mwisho baada ya vijana waliohudhuria mkutano huo kuanza kutoa matamshi ya kejeli na vile vile kuanza kuzua rapsha kwa kurusha viatu na hata kurusha baadhi ya viti mbele ya jukwaa ambalo rais alikuwa amepania kwa hutubia. Kwenye hafla hiyo, viongozi kadhaa hawakupewa fursa ya kuweza kuzungumza na umati huo, huku walinda usalama wakiwa na wakati mgumu kuweza kuwatuliza waliohudhuria hafla hiyo. Tusikubali, wacha tushindane kwa maneno, lakini tusishindane kwa vita, kwa sababu kwa vita hakuna mshindi na hakuna yule ambaye atakuwa ameshindwa, kwa sababu damu ikimwagika sisi zote tutakuwa tumepoteza. Tunaelewana wenzangu? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi sitaki ninene mengi, na mimi nataka niwaambie nitarudi tena na nitarudi tena na nitarudi tena. Tunaelewana? Kwa sababu ni jukumu langu nikiwa rais wa jamhuri hii kuhakikisha ya kwamba nimetendea wa Kenya pahali popote walipo, wale ambao walinichagua na wale ambao hawakunichagua. Hiyo ni jukumu langu. Na mtazamaji, basi kwa tathmini ya kina kuhusiana na taarifa hiyo kutoka Migori, usikose kujiunga na mwanahabari Fred Mulo ambaye atakueleza mengi katika taarifa zetu za hapo mwendo wa saa 3 usiku kwa lugha ya Kiingereza. Kando na hayo, familia moja huko Kwala katika kaunti ya Siaya inakabiliwa na aina fulani ya ugonjwa ambao chanzo chake bado hakijulikana. Frank Otieno alitembelea familia hiyo ya mama Karen Akinyi Okwako, ambaye hajui la kufanya kwani amesalia kuwa mlezi wa watoto wake ambao wamefikisha umri wa zaidi ya miaka 20, lakini kwa sasa hawawezi kutembea baada ya ulemavu kuwakumba wakiwa katika umri mkubwa. Katika kata ndogo ya Ndenga hapa Ukwala, kaunti ya Siaya, mama Karen Akinyi Okwako analo jukumu la kuwa mlezi. Anamuongoza mwanaye chumbani. Kijana huyu James Odhiambo Okwako mwenye umri wa miaka 27 hawezi kutembea. Chumbani wanamolala dada zake wengine watatu wameketi. Hawajiwezi, hawajimudu. Elizabeth Atieno na Mary Awino wako na umri wa miaka 22, 24 mtawalia. Watoto hawa walizaliwa wakiwa buheri wa afya na walikuwa wachangamfu kabla ya masaibu kuwakumba. Tena akienda shuleni, tena amerudisha kibebwa, ati alianguka tena huko shuleni. Sasa ikaendelea tu hivyo, na tukaendelea tu na matibabu ya malaria kwa sababu daktari alituambia ati ni mgonjwa ya malaria ya ubongo. Kwa kuwa uchungu wa uzazi ya ujuae ni mama, hana muda kabisa wa kuwaacha peke yao, akihofia mabaya kuwafikia. Na shamba naenda kwa dakika kidogo, kwa sababu nikiwaacha tu kwa muda mrefu, hata niende shambani asubuhi saa 12 na nirudi hapa saa 7, nitakuja kama wengine wamekuni hapo. Si yeye tu, mke mwenzake Bi Angelino Kwako hajasazwa. Angelin anaye mjukuu, yani mtoto wa mwanae wa kiume anayefanya kazi jijini Kisumu. Mjukuu wake huyu aliye na umri wa miaka 10 pia hajawahi kutembea. Mamake alikuwa anafikiria ati ni mastani,
tumpeleke au kwa mganga. Na mimi nilikuwa nimesa okoka kutaka maneno ya waganga. Nikachukua mtoto tukaenda kwa mganga. Mganga akatupatia madawa madawa. Mtoto akaoshwa. Sikuona kama hiyo ugonjwa inarudi nyuma. Changamoto nyingine kwa Karen sasa ni namna ya kuwashughulikia binti zake ambao sasa wamefikisha umri wa utu uzima. Hata kama ni kununua sanitary towels, itanibidi mimi mwenyewe ndio nitafanyia mtu kazi anilipe pesa ninunue hizo niwafanyie nayo vile unaanza kuwahudumia kama hao wengine ambao wanatembea. Majirani akiwemo naibu wa chifu wameshtushwa na ugonjwa huu ambao hata hivyo unaaminika kuwa chanzo chake kinaweza kubainika endapo madaktari na watafiti watahusishwa vilivyo. Maria Wema, watusaidie tuone vile tunaweza kusaidia hao watoto. Ilikuwa classmate yangu na juu ya hiyo ugonjwa iliwabidi wawache shule. Au madaktari walipokuja hapa nyumbani wakachukua hizo madawa ambayo wanapeana Lydia wakapatiana kwa hao wengine pia. Sasa hizo madawa ndio endelea kumeza. Ni miaka 20 sasa ambapo mama Karen Akinyi Okwako amekuwa na masaibu chungu nzima. Watoto wake wanne kati ya watoto wanane wamekuwa na hali hii. Hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Wameacha shule. Anaomba wahisani wampe ushauri kwani hali hii imemnyima raha usiku kucha mchana kutwa. Franco Tieno, KTN leo kutoka kijiji cha Ndenga, Ukwala, kaunti ya Siaya. Na basi taarifa hiyo ya Franco Tieno inapatia fursa basi ya kuweza kuchukua muda mapumziko, lakini kama ilivyo ada sharti tujifunze mengi kutoka na lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno towea. Towea ni kitendo cha kula kitoweo wakati wa kula chakula. Mfano katika sentensi: alikula ugali kwa kutoea kwa samaki. Naam, karibu tena. Wakazi wa kijiji cha Muyai katika kaunti ya Bungoma wamelalamikia madhara makubwa yanayosababishwa na bwawa lililojengwa katika eneo hilo na serikali, na ambalo uwepo kwake katika eneo hilo kumesababisha vifo na hata mkurupuko maradhi. Robert Wanyonyi na maelezo zaidi. Maji ni uhai. Yamkini uwepo wa bwawa hili lenye maji tele, lakini umeleta mateso na mauti kwa wakazi wa eneo la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma. Ni bwawa lililoanzishwa hapa na serikali kuwasaidia wakazi kujikwamua kutokana na shida ya ukosefu wa maji. Hata hivyo, kutokana na madhara yake, baadhi ya wakazi wanaliona kama laana kuliko baraka kwao. Damu kama hii wafanya distillation, wai protect pia. Kati ya vifo 10 hadi 20 vimekuwa vikinakiliwa kila mwaka katika bwawa hili, na uwepo wake ukiathiri mafunzo katika vyuo vya karibu. Wanafunzi nao hujiingiza katika vitendo viovu kwa kisingizio cha kutafuta maji. Mwanafunzi ana spend a whole day kuja kutafuta maji. Sasa hiyo imeaffect performance ya mwanafunzi. Hata hivyo, imekuwa angalau afueni kwa wakazi wa eneo hili, haswa baada ya serikali ya kaunti ya Bungoma kuanzisha mradi wa kuyasafisha maji ya bwawa hili ili wananchi wapate manufaa. Wamekuwa wako na shida nyingi sana wakati ya kiangazi. Licha ya mradi huo kupunguza kwa kiasi kidogo shida zao, historia ya bwawa hili kusababisha vifo kila mwaka itabakia kama uta akilini mwa wakazi, huku wengine wakitafuta suluhu la kudumu kupitia tambiko. Tuwa ndiye semechi ndiye alikufia hapa, alikuwa anaenda kuchunga ng'ombe huko. Na kubuniwa kwa mradi huu bila shaka kutasaidia katika kufufua miradi ya aina hii. Robert Wanyonyi, KTN leo. Naam, karibu tena kwenye safu ya KTN leo michezo. Kwa muda wiki mbili zilizopita, timu ya kinadada ya voliboli ya Magereza imekuwa ikifanya mazoezi kabla kushiriki kwa ligi ya mchezo huo katika muda wa wiki mbili zijazo mjini Eldama Ravine. Mwanahabari Victor Ogale na maelezo zaidi. Hii ndiyo taswira kwenye kambi ya timu ya Magereza ya kinadada ya mchezo wa voliboli. Kwa muda sasa kinadada hawa wamekuwa wakifanya mazoezi makali ili kurejesha miili yao katika hali nzuri ya afya. Wiki mbili zilizopita, timu hiyo ilaza timu ya Kenya Pipeline kwa seti 3-1 mjini Nanyuki kwenye mechi ya ligi ya mchezo huo. Ibidi turudie mambo ya loading kidogo ili wachezaji waweze kupata ile nguvu, na hiyo ndio kitu ambacho tumekuwa tukiangazia na tutaangazia hadi siku ya Wednesday ambapo tutabadilisha mazoezi yetu na tuingilie mambo ya tactics.
Mwishoni mwa mwezi huu timu hiyo itaelekea mjini Elda Maradhin kwa mechi ya ligi kuu, huku wakinuia kuandikisha matokeo mema kama ilivyokuwa mjini Nanyuki. You know, there's no team which is sleeping right now because each and every team is focusing for the playoffs. They have to be among the top four to be in the playoffs. We've been lagging behind in matches played because up to the last leg that we have in Nanyuki 2 weeks ago, we had only played one match. So we have a lot of matches to come. The next leg, which will be in Elda Maravine towards the end of the match, we are playing 3 matches. So we have a big task ahead of us. Timu hiyo ndiyo mabingwa watetezi wa ligi ya voliboli nchini. Kwa sasa, timu hii ya kinadada ya magereza ya voliboli imesalia na mechi 8 kwenye ligi ya mchezo huo. Na kwa mujibu wa kocha wa timu hiyo, wanaangazia ushindi ili kumaliza katika nafasi ya 4 bora mwishoni wa msimu huu. Victor Ogale, KTN, Nairobi. Na Evans Manono aliweza kutoa ushindi katika shindano la golf lililoandaliwa na klabu ya Nyanza, huku Kenya ikipania kutuma timu katika mashindano ya mchezo wa Scrabble nchini Uingereza. Mchezaji gofu Evans Manono alitamba katika mashindano ya mchezo huo yanayodhaminiwa na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom iliyoandaliwa katika klabu ya Nyanza. Manono aliweka alama 39 na kutoa mkondo wa 4 wa mashindano hayo. Manono kwanza aliweka alama 16 katika kiwango cha 9, kisha akafuatilia kwa si huo kwa kuweka alama 23 na kutia kibindoni taji hili mbele ya zaidi ya wapinzani 80. George Adongo alikuwa wa pili. Mkondo wa 5 msururu huo wa golf wa Safaricom utachezwa katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret tarehe 20 mwezi huu. Kwingineko, Kenya itatuma kikosi katika mashindano ya Scrabble ya dunia nchini Uingereza. Timu ya Kenya itakayoshiriki katika mkombo wa maondoano ilichaguliwa wikendi. Timu hii itashiriki katika mchuano wa maondoano barani Afrika itakayoandaliwa Afrika Kusini mwaka ujao. Katika mkondo wa wikendi, wachezaji Scrabble 49 walishiriki kutoka kote nchini. Alan Oyendo kutoka Nairobi alitamba katika kitengo cha juu kuwa akipata alama 14. Oyendo alifuatwa na Willy Mwangi kutoka Nakuru kwa jumla alama 12. Huku Gitonga Nderitu wa Sagana akimaliza katika nafasi ya 3. Na mtazamaji, basi nakushukuru sana kwa muda wako. Mimi ni Ahmed Darwesh. Kesho panapo majaliwa, basi tutakutana tena papa hapa kwenye taarifa za KTN leo. Hadi wakati huo, basi uwe na usiku mtulivu. Kwaheri.